Jina langu ni Mwalimu Obino Nyambane, napatikana katika ugatusi wa Kisii, sehemu za utamaduni wetu. Sitakubaliana na maneno ya National Cohesion and Integration Commission atukubadilisha jina Kisii liwe jina tofauti kutokana na Kisii. Jina tunajua ni identity of a place, na jina sio mtu. Kabila la Wakisii wa Kisii, watu ambao wanaishi Kisii town, sio lazima wawe Omogusi. Kabila ni Abagusi, na Kisii ni muji, is a place. Kuna tofauti kati ya muji Kisii town na kabila Abagusi. Kwa hivyo hatutakubali kubadilisha jina la muji kwa sababu ya watu ambao wanaishi hapo. Kama ninaishi Kisii, ninatembea pahali, nitasema mimi ni Munandi lakini nimetoka Kisii. Hiyo haimaanishi wewe ni Mkisii. Wewe bado ni Munandi. We are trying to say identity ya mtu inatokana na pahali anatoka, lakini sio kabila, na hiyo sio ukabila. Na kila mtu Kenya hii ana kabila lake, na town ikiitwa Kisii hiyo haimaanishi Abagusi. Abagusi ni kabila, Kisii ni mji. Kuna tofauti kubwa sana, na aina uhusiano, the mindset you are trying to create is different. Let's talk about cohesiveness and integration in resources, not in tribes. Kwa sababu kitu ambacho kinaleta mambo ni ama tofauti katika makabila ni kwa sababu ya wanasiasa na siasa. There is nothing wrong with the name. There is something definitely wrong with the mindset. Ile ambao sasa inataka kuletwa na wanasiasa. Sisi tuko salama na jina Kisii Town. Sisi tuko salama na majina ambayo yana identify places where our communities are found. Kwa upande ule mwingine, tukisema Aembu, hiyo imaanishi Embu. Embu ni jina la mji. Aembu ni watu wanaopatikana katika hapo. Na jina linatuelekeza pahali hao watu walijitokezelezea, pahali walitokelezea. Kwa hivyo hakuna ubaya watu kuishi pahali fulani na hapo pahali paitwe jina ambalo linaambatana na hawa watu. That is identity. Mbona mnataka England? Kwani England is a city and is a country? Kwani watu walioko huko ni wa English peke yao? What are we trying to argue? Kitu ni kwamba that identity is good for historical purposes. Na tunataka watoto wetu wajue vile miji ili grow. Don't remove names, but remove the mindset. Bring resources and atutakuwa na matatizo ati ya kikabila.